President Ruto, nimesikia ukikomplain sana kuhusu maandamano na kuhusu serikali ya nusu mkate. Mr. President, naona kuna kitu kidogo umesahau. Kitu kidogo umesahau. Na hiyo miaka si mingi, sidhani kwa nini, sijui kwa nini unasahau. Mr. President, 2007 December mulianzisha vita mkiwa na Raila. Mukaanzisha maandamano. Mukaanzisha vita ilifanya wa Kenya wachijane huku kama buzi. Unajua matokeo ilikuwa nini? Uliforce wewe, uliforce na unasemaga kinaga ubaga. Wewe ndiye ulipea, ulifanya Raila aingie kwa serikali. Uliforce serikali ya Mwai Kibaki igawanwe nusu. Sasa fanya hivi. Wacha kuwa selfish hata yako, kwa sababu mlikuwa na huyo huyo Raila tu mkagawana serikali ya wenyewe. Hata wa yako haina bahati, kwa sababu nyinyi wote mkiwa na Raila mmekuwa sura moja, lazima atakuforce hata wewe mgawane yake. Wewe kwa nini unajipenda na ya wenyewe ulifanya igawanwe? Wewe si ndio ulifanya na unasemaga kinagobaga, wewe ndio uliigiza Raila kwa serikali. Uliandamana mkafanya watu uane, Raila akaingia kwa serikali. Sasa ulimfu, sasa atakuforce akusukume mpaka aingie kwa serikali yako. It is still for that. Kwani wewe una bahati gani ya wenyewe ufanye igawanwe lakini yako utaki igawanwe? Mutagawana tu.